Eneo la Gusii kwa mara nyingine huenda likapata waziri wa elimu wanne tangu taifa kupata uhuru wake, baada ya aliyekuwa mgombea wa kiti cha ugavana kwa tiketi ya UDA Ezekiel Machogu kuteuliwa kama waziri wa elimu katika uteuzi uliotangazwa na Rais William Ruto hapo jana. Wakazi wa Kisii wamekuwa na hisia mseto kufuatia uteuzi huo. Na hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari wetu Chrispine Otieno akiwa huko Kisii atupashe mengi. Chrispine, pengine hisia za wenyeji ambao baadhi umewahi kuzungumza nao ni zipi kufuatia uteuzi huo? Na mwanamisi ulivyosema, baada ya Rais William Ruto kupendekeza majina ya wale watakaomsaidia kuendesha serikali ya Kenya Kwanza, tuliona mmoja ambaye aliwahi wania kiti cha ugavana katika kaunti hii ya Kisii, Ezekiel Machogu, alikuwa amependekezwa kama waziri wa elimu nchini. Huyo ndiye atakuwa waziri wa nne iwapo ataidhinishwa na bunge la kitaifa, kwani hapo awali kumekuwa na Dr. Zakari Onyonka ambaye aliwahi hudumu kama waziri wa elimu mnamo mwaka 1975. Vile vile tuweza kuona Professor Sam Ongeri alichukua wadhifa huo mwaka 2008. Kisha waziri Daktari Fred Matiang'i pia aliweza kuchukua waziri wa elimu mnamo mwaka 2016. Na iwapo Machogu ataidhinishwa na bunge, basi atakuwa ni waziri wanne kutoka eneo hili la Gusii kuwa kama waziri wa elimu katika kaunti katika taifa la Kenya. Na kama unavyotizama hapa, nipo na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Kisii kupata tu maoni yao. Hebu, baada ya kusikia jinsi ambavyo matangazo yalitolewa na rais, maoni yako ni yapi? Kwa majina naitwa Richard Momanyi, mimi ni mkazi wa Kisii. Maoni yangu, nilikuwa natarajia president wakati alikuwa anachagua county secretary, minister wote, labda angekuwa angerudisha madiani. Lakini bila alianelea, akachagua sekeri machagua mbaki mwenye aliwania ambao kiti ya ugavana. Tunamshukuru na tumekubali sasa Matiang'i atufanyie kazi. Ningeomba maombi yangu kama mkaaji wa Kisii, Matiang'i akienda kuingia cabinet ya education, tunaomba angalie mambo ya CPC. Machogwa, sekeri Machogwa, ni ugavana wetu. Maombi yangu, angalie mambo ya CPC, walimu, wanatuma watoto kuku, mara wanatuma mayai, mara mnatumu vitu mingi. Naangalie ni kwa nini tangu CBC ingie walimu hawajawahi fanya mgomo hata siku moja. Ni kama kuna njia wamepata ya kunyanyasa wasasi. Asante. Hebu asante sana. Wacha tupate kauli ya wengine hapa, hebu tuambie baada ya majina ya wale ambao walipendekezwa kuwa mawaziri, wewe maoni yako ni yapi? Unaona ni watu ambao watawajibika na kazi zao? Majina yangu naitwa Fred Mobe. Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Namshukuru sana Mr. President kwa kutupatia nafasi ya kuongoza education. Sisi hapa kama watu wa Kisii tunashukuru sana na tunajitolea kufanya kazi na wewe. Ni mzuri sana kutupatia education na tunaona mheshimiwa president unatupenda sana hapa Kisii. Ningependa kushukuru tena Mr. Matiang'i kwa kukubali kutoka kwa serikali, lakini tungeomba sana sisi kama wa Kisii utupatie mtu wa nguvu kama Matiang'i sekta ya interior security, utupatie mtu mwenye ako na nguvu kama Matiang'i ndiye aweze kuinua mambo na security nini kama hapa Kisii. Asanteni sana. Tuweze kupata kauli ya wengine pia, hebu tuambie maoni yako ni yapi? Je, umeridhishwa na mapendekezo ya majina yaliyotolewa na rais? Yes, kwa majina mimi ni Kale Bosire. Kwa kweli nimefurahia kwa uchaguzi wa Ezekiel Machogu as education officer CCS. But kwa upande mwingine, naomba tu doctor, the president, the current president, William Ruto, angalie wale ambao wako na cases ambao, let's say, ni court cases, asikubali wapatie uongozi. Kwa hii country tunataka genuine cases, na tunataka watu ambao watachukua hii nchi for the next 10 years, tukue mahali fulani. Hii uchumi yetu ibadilishe. Nashukuru sana kwa na kupongeza kwa kazi ambao umefanya. Ijapokuwa angalia wale ambao wako na kesi polisi and court usiwapatie uongozi. Asanteni. Mwisho hapa kabla tujamalizia, hebu tuambie wewe maoni yako ni yapi? Asante. Kwa majina naitwa Elijah Ongaga. Nimeshukuru sana mheshimiwa Ruto kwa kutupatia kiongozi kama Machogu. Machogu ni mtu ambaye kwa hapa Kisii tunamjua vizuri sana, kwa sababu ni mtu tachika, amefanya kazi za serikali mbalimbali. Anaweza kuongoza hiyo docket ya education vizuri na tuweza kupata matokeo kwa hiyo miaka 5 ambayo atashikilia. Tunamshukuru sana mheshimiwa Ruto kwa kutupatia nafasi hiyo kama wa Kisii. Asante sana. Na mwanamisi ulivyosikia hapo ni baadhi tu
maoni ya wakazi wa kaunti hii ya Kisii, wengi wakimiminia sifa fufufu kwake Ezekiel Machogu ambaye aliteuliwa kama atakaye rithi kama waziri wa elimu katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo tutaendelea tu kupata maoni ya wakazi mbalimbali na kutoka vikundi mbalimbali katika kaunti hii ya Kisii ili tuweze kupata tu hisia zao ni zipi. Wengi hapa wakitarajia makuu kutoka kwa Machogu hususan katika swala nzima ambalo linahusiana na ile mtaala wa CBC. Kwa hivyo ndio maoni hayo kwa sasa kutoka kaunti ya Kisii, tutakuwa tukiendelea kupata maoni zaidi. Kwako mwanahamisi. Naam, asante sana Chrispine. Mwanahabari wetu huyo Chrispine Otieno kutoka Kisii akitueleza maoni ya wananchi kuhusiana na uteuzi wa hapo jana.